Mpendwa msikilizaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha afya, plastiki na mazingira. Kama mnavyojua, mimi ni Padre Wilhelm Malasi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Leo tunaendelea na somo letu kutoka pale tulikoishia hatua iliyopita. Tulimalizia na sumu zinaingia mwilini kwa kutumia vyombo vya plastiki. Leo tutazungumza jinsi mwili unavyoweza ponywa kutokana na sumu hizo. Yaani inaitwa body detoxification. Njia ya kuponya mwili na uingiaji wa sumu hizo, kwanza kabisa ni kuacha au kupunguza sana matumizi ya vitu vyenye hiyo sumu, hasa matumizi ya vyombo vya plastiki ambayo hayaendani na mazingira ya usafi kamili, hayaendani na maelekezo ya matumizi ya plastiki hizo. Jambo la pili ni kuacha vitu ndani ya chupa za plastiki kwenye joto au kwenye moto. Najua sumu ya BPA inayeyuka inapopata joto. Hivyo kama una kinywaji kwenye chombo na kikipata joto, kinywaji hicho huchukua ile sumu ya BPA na kuingizwa katika kile kinywaji au chakula chako. Vinywaji hivi ni vinywaji vyote vilivyo kwenye vyupa vya plastiki au vyombo vya plastiki, kwa kuwa imepakwa ile sumu ya BPA. Vile vyakula vya makoponi huhifadhiwa katika makopo yaliyopakwa hiyo sumu, ili kusudi kuepusha hicho chakula kugusana na lile kopo na kusababisha kutu, ambayo kutu inaweza kuharibu pia chakula chako. Jambo la tatu ya kuponya mwili ni kwa njia ya kunywa maji mengi kidogo kidogo. Kunywa maji mengi inajulikana kwa Kiingereza kama water therapy. Water therapy hii inatakiwa itumike kwa kunywa maji kama lita 3 mpaka 5 kwa siku, lakini maji hayo yanywewe kidogo kidogo, kama glasi 2, alafu baadaye tena baada ya masaa mawili glasi zingine 2, masaa mengine tena 2, hivyo hivyo, lakini usinywe yote kwa mkupuo. Hasara za kunywa maji hayo yote kwa mkupuo ni kwamba unaongeza kiwango cha maji katika damu na husababisha moyo kupata nguvu, kupata kazi kubwa ya kupampu hayo maji ili yaweze kutoka, na vile inaweza ikaharibu figo, kwa sababu figo itafanya kazi nyingi za kuondoa maji hayo kwenye mwili kwa kupitia mkojo. Kwa hiyo tunatakiwa tunywe maji hayo kidogo kidogo, lakini kwa muda mrefu, walau kwa siku usikose lita 3. Jambo la 4 ni kutumia vitu vyenye antioxidant. Ukienda dukani, ukisoma katika makaratasi yaliyoandikwa juu ya vitu tunavyonunua kwa ajili ya chakula, hata kama ni chai au kahawa au kinywaji chochote cha kunywa, utaona pale ndani pameandikwa kuna antioxidant. Ukishaona kwamba kuna antioxidant, ujue kwamba ni kitu kizuri. Antioxidant inafanya kazi mwilini mwetu kwa kupigana na vimelea vinavyosababisha kansa. Hivyo vimelea vinavyosababisha kansa kwa Kiingereza vinaitwa radicals, na hizo radicals zinaondolewa kwa kutumia hizo antioxidant. Vile vitamini kama vitamini E ina antioxidant hiyo. Kwa hiyo tunashauriwa kula vitu, hata mboga zingine zina antioxidant na matunda pia yana antioxidant. Kwa hiyo tutumie vitu hivyo kwa wingi kwa ajili ya kusaidia mwili wetu kuwa katika hali njema. Jambo la 5
ni kutumia vitu vya asili kama vile vinywaji vya mchaichai, karafuu, iliki, tangawizi, vitunguu saumu na vitu vingine kama hivyo. Lakini vitu vya asili, isiwe vitu ambavyo vimetengenezwa kisayansi, yaani artificial, iwe ni vitu vya asili. Kwa hiyo hivyo vyote vinasaidia kupunguza sumu mwilini, kwa kuwa ni vitu vinavyooteshwa katika hali ya kiasili. Naotesha tu udongoni, usipige dawa nyingi, piga tu dawa pale mwanzoni kuzuia wadudu, lakini uache iendelee kukua. Na hata wakati unapoenda kuuza sokoni, usipige dawa siku 14 kabla. Piga dawa kama unapiga dawa, iwe ni siku 14 kabla ya kuvuna. Jambo la 6, upunguze unywaji wa pombe pamoja na uvutaji wa sigara. Pombe saa nyingine ikiwa nyingi katika mwili husababisha kufanya mwili ukose maji, yaani inakuwa ni dehydration. Mtu anakaukiwa, anapata kiu kwa sababu amekunywa pombe nyingi, hasa ikiwa ni pombe kali. Kwa hiyo na hizi zinaweza zikasababisha pia kutengeneza zile radicals ambazo ni hatari na zinasababisha magonjwa kama ya kansa, yaani saratani. Vilevile uvutaji wa sigara huleta madhara mengi katika mwili. Uvutaji wa sigara unaingia katika mapafu, na yale mapafu, ile sehemu za kufyonza hewa ya oksijeni zinazibwa na ile nikotini ambayo inapatikana katika hizo tumbaku. Kwa hiyo inasababisha, ikiendelea kwa muda mrefu, baadaye inasababisha kansa. Ukiepuka uvutaji wa sigara, unakuwa salama kiafya. Vilevile katika kuvuta sigara, mtu anayekaa karibu na mtu anayevuta sigara, naye anavuta sigara hiyo kwa ule moshi anaotoa huyo mtu mvutaji. Ule moshi anapovuta mtu wa pili, inaitwa second hand smoke, na inaleta second hand effect, yaani matokeo ya aina ya pili. Na haya matokeo ya aina ya pili ni mabaya zaidi kuliko yale ya kwanza. Hivyo tuepuke kuvuta sigara, hasa tunapokuwa mahali pa watu wengi au mahali pa ndani. Wengine wanavutia sigara hata kwenye magari. Akishamaliza kuvuta kule kwenye gari, akija kuingia huko yeye mwenyewe tena mvutaji, anaivuta tena kwa mara ya pili. Mara ule moshi unazunguka tu kule ndani ya gari na unasababisha second hand smoke. Kwa hiyo tuepuke kuvuta sigara, na tuepuke pia kukaa karibu na watu wanaovuta sigara. Tuepuke kuvutia sigara pia mahali ambako pamefungwa. Tuvutie mahali pawazi ili tuwe salama, na wale watu tunaokaa karibu nao wawe pia salama. Namna ya 7 ya kuponya mwili ni kwa njia ya kula mboga na matunda kwa wingi. Kwa hiyo tunapokula mboga nyingi zina antioxidant na zina vitamini. Kwa hiyo zitatusaidia pia kupambana na hali ambayo imekushaathiri mwili wetu. Matunda hayo kwa wingi yanasaidia pia kutupatia vitamini za kuendelea kujenga miili yetu katika sehemu mbalimbali. Hivyo ni muhimu kula matunda haya. Vilevile na mboga hizo pia zina kitu kinachoitwa fiber au nyuzi ambazo zinasaidia kusafisha njia yetu ya mfumo wetu wa chakula. Kwa hiyo chakula chetu kitatembea vizuri kama tukila mboga, tutapata pia manufaa pamoja na hizo vitamini. Njia ya 8 ya kuendelea kutakasa na kuponya mwili wetu ni kwa njia ya mazoezi au njia ya kazi za mikono. Mazoezi hutusaidia kwanza kuunguza yale mafuta ambayo yanazidi katika miili yetu. Katika miili yetu tunapata mafuta kwa njia nyingi. Tukila chakula chenye mafuta tunapata mafuta. Tukila nyama tunapata mafuta.
Tukila hata samaki tunapata mafuta, lakini mafuta ya samaki ni bora zaidi. Tukila vitu vingine pia, hata wanga, unajenga mafuta ndani ya miili yetu. Hivyo tunapofanya mazoezi, kwa ile njia ya mazoezi makali, joto letu linapanda, mwili wetu unaweza kuchakata yale mafuta hata kwenye njia zetu za damu, yakaweza kugeuka na kupatia nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Mazoezi pia yanaunguza sukari. Kama tunakula wanga na vitu vya sukari, basi yale mazoezi yanatusaidia kuunguza sukari, usije tukapata kisukari ambao ni ugonjwa wa hatari kabisa katika miili yetu. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya mazoezi ili kusudi mwili yetu itoke jasho, iondoe pia chumvi na madini ambayo ni hatarishi katika miili yetu. Tunapofanya mazoezi tunatoka jasho, na ukilamba lile jasho utapata ladha ya chumvi, kuonyesha kwamba miili yetu imejaa chumvi. Vile vile ukienda kukojoa unatoa baadhi ya chumvi na madini hatarishi katika mwili. Hivyo mazoezi ni muhimu, tuepuke maisha ya kukaa tu. Kuna hatari, kuna watu wanatoka kwenye ofisi zao, wanaingia kwenye gari, anaenda mpaka nyumbani, anaingia kwenye geti, anafunguliwa mlango, anatoka kwenye mlango, anaenda kwenye kochi, anaketi hapo, anatumia king'amuzi, anawasha TV, anaangalia TV ameketi. Kwa hiyo siku nzima unakuta mtu ameketi, lakini papo hapo anakula breakfast, anakula chai ya mchana, chakula cha mchana, anakula chakula cha jioni, na bado hajafanya zoezi lolote wala kazi yote ngumu. Anaenda, anaoga, analala. Sasa maisha ya namna hiyo yanaitwa maisha ya kuketi au yanaitwa sedentary lifestyle. Hayo ni maisha hatarishi. Hivyo tujitahidi, kama hatutapata nafasi ya mazoezi, walao tufanye kazi ya kututoa jasho, kama ulime bustani au upasue kuni au upasue mawe kidogo au unyanyue hata vyuma na kitu kingine kama hicho. Wapendwa, ni hayo nikipenda niwashirikishe kwa leo. Baadaye tutaendelea na kipindi kingine, labda cha kuangalia namna gani sumu zinaingia kwenye miili yetu, ili tuweze kujua namna ya kuondoa au kupunguza uingizaji wa sumu katika miili yetu. Jina langu ni Padre Wilhelm Malasi, mwalimu wa Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Asante sana kwa kunisikiliza, msikilizaji.